Haika, nimeona. Kwachani kwacha, kwachani kwacha. Hai, we, zeba ni ya musie, makaya ma boda boda, makaya ma nduthi. Uwe mara puna. Ke mutula kilonzo ambotina. Ambotina. Nivobo. Hai, na utina munona. Ye, yeah. Nena mutina romo vyo. Ye, yeah. Ye, yeah. Ambotina, ambotina. Makaya ma mota. Zebenea musie. You know what about all you? Ah, mazito mako ni Kevin Makao Akibala. Kelvin Makao. Makao. Wa Kibala? Wa Kibala. Kibala? Kibala. Na Kibala, we on a joke and no mujona we. Dicho kiu. Na nukone kongu theka muno we. Zira di mwene. Nukone kongu theka muno. Awe ka ubala ka mbeza. Na niona troo koka hake wa bangu iso kazi isi ya neza. Nimbaya hato ngwe. Uono wezi ya manuwa mota bayu? Ni chama nwa mboda boda Kitui County. Kanangu watani ya toi ma mboda boda ma Kitui County. Oh, ndhe mbaka muinge? Oh, ndhe. Ma Kitui. Tuweta Kitui chonde. Kumadharaka, tuwari. Ni magwezewe? Kumaendau. Ni magwezewe? Nyonyo. Mambese tu. Onaka uwe yundu tono mama na o ndhe. Lakini ni mo, no mwede we makuwezi nundu ni chia mani wo, Kitui County. Mm-hmm. Wow. Thank you. Haya, Kitui represented. Kato mbe kwa Kitui ndo kwa muna, muna unge. Asanti, kwa masito ama kwa neto Alan Musembi. Alan Musembi ni chia mani wa boda boda, musini wa Masaku na Masaku County kwa jumla. Na nina utanuku idhabamu dhe nani wa mundi. Na ni asanti kwa kisese kicha musie FM. Kutodocha na kudhamini ando ama boda boda alama tuko nimegwe tina moe twe makavenwa makaomegwa na makatomeka nai ni asanti nondo kwese langawani latu kwe yaba nene sebe usia wakendo na nebe umina mondo. Thank you. Atungile lenge masiye tono waze musiye bambene. Thank you. Musiye kwa kwa ni wema sako ni Wamachako Central ilai ndini Wamachako Town Constituency kisione cha Mumbuni. Otui wita wa Methanga. Eee? Kwa unge wakubi na Mungala? Mungala ye wakubi vyo. Niti jene kwa Mungala pe kundu kuku enda kuwambo kandoma ambi yo kia meona kana nuneza iwe ngeweziwe? Namba umana lakini nuneza kuhuni ndanga the landslide kusi ya la. Yuna sobo ende Mungala ye tuika kwe kundu kuku utota utota. Kwe ndanga the kuhu. Eee? No kukwe kisi ocha kisoni kwa unge kwe kala hako ini. Musembi we! Santi. Ulote na abika na ake wa makuweni. Ulote na abika ni albanas motisi wa makuweni. Na ni kwa atisi ya natika mbudu ya dhanu umweti kilia. No kwethe baba. Sa itatu si abika mandane wa abewa. Santi. Jiwe. Aume nukie na ambe ya kendo ba. Na nundu ni hithi etu na atitro si endo mbona. Mota ikangewa, mota ikoswa. Oh. Na au itwe kwa u. Weza kwa mandane mwondo ikuwe mota ya kwa zewa ziwe ni matilikuwe. Mota ya kwa zewa ni kuthai. Na yue kata na zina na polisi na ripoti na wanete le zina onea kalane so zina zethi ya paikiru yue tata uyezi onge uyewe mwinge uyewe bahama saku uyewe zina so kulia yu kendu kiki kakwata nesa na kizia ti wanesa onea zia tongo ima yu tukwata mba uka na makatu kwa tomba u penda mwetu wa kikamba kafinde mbituke na ziwe kasawa kacha niko kene na amu ongo inyungu ina experience na nimo onete maundumeke wa dhukanyo. Okay, they are not one, they are compare notes. When you move their wall, Unukito need to throw their wall. Tamachia manima boda boda. Musembi, Unai Madigonizo. Very true. Chago. Makendo. Makendo. Unao niara. Kelai no ni kisioni cha kande njavano vero ke ngai kine. Dia chona. Paune wene nevi omotumia asia. Kathanga kalaka tia liene koke omotike ya mwana. Na te madhiko ni madhiko matema thelu te wa kingi kila kene itiali ni cha kwatwa echa kombo anu mba makendo bandu beto amba lozi na iche jita itina walange nondo mayana na ima wete to nola wambe wambe alikile kila kwetio ke na ise le angua asia ekatie kangu wa eta kamala na mituki we ite the mwe na eta anu mambo da boda mosa mwanake mati na tina akule wa asiana akule nwa tungilela. Asia ini kitu nwa ye kamala. Na tena inaanganya na anganya wa etangi ya tatu matevo. Na asu ya tatu matana amba kukua atikana. Mota ya amba kuwa neka. Yiki sio ni cha
wabita baba nenga na wenda wa areas ya ndila lina ku iwende tu no masai iwende no masai iwende lo itok tok mota ya kwatikana elimeji ete kituo ni cha polisi cha Makindu na moka meza limisha maasi atwa kaisa limisha ni vyetu no waianganya na muda na wa madiko o sai bisa si dai ko na maone ni kunenwa ethe akamala no no gilia nena aturabio no ngai kunena nake ngai no wa mutongo esie na komina speech yake ndeto yake ya mudia na isie kadanga kala katia ni nikamwe na iko kyogwe kambo ya mwana na madiko madadelete kadanga kaunga mwe nikane yite ya Makindu kwa uba imundu unoliye mota ya mwana ke usuita wa kamala marehemu na ngai ya muthumu sie ne sabala we nubiye paimundo oyu wibanu rayani itembea elime yela na elina elima na kwie yes nyetwe sio na sio kule mzee usini tangumanda namba yake nondo ethe mzee mzee sio all the wa ambie kwazia ndee dika mwana akwa asio angemata yako ende to isini waneni haula mzee kwa pao ndunge wezi na ukethe yo wezi moti kuzi kwa yo makanisa ne yeye mzee usini mumande namba yake tema likoni no na kolilwa na wewe hiyo ene wiya namba tete numete Makindu ene wiene na kisese ni kimondi na manai ki wala kini hizi mundu loko enda hotel wewe wewe tayari kutelia lakini mimi na hizi wewe nje yake ya mboya ekwa na Yesu ekwa na Yesu jiwe aume yukusema loko kweli yes mote la ndi pio yuma ambesa siana motela hindi tunenea shilingi ngilia na imwe emiongo kenda ya kuyo yu na ukeisi andu alawe the amunga mie motela suku mikwata ese kuwo tike ndo chike sumunde kana shilingi tana ndo tumendi tumujita kamalane iwe wana tana atuwa anete nei namuka kega mwana kai ni muno bio eyo mwana kio mande wasi tena nya kama ona kai na mbotwana mundu e Kelvin with it all ungamia na mamota on the kitui nicha with it all isi sio kona e tuizo na kula si andaba mbe e imune train na nzika na kampuni hizo kutoka kwa vya mota uno mota ni wao wao hicho kai kwa trucker uendete kila bandu no weneke baada ya mende mo doubt kana ndo wewe ya kampuni ndo ndo uyo kwa mina kana batia liti kindu kini ila mota yidi yinga wa ninge maona kana mota sio ya no yisikie pala ya kwa pala la di pala la mwezo na maikulia mbona ndela le wolwa kide la ogu kede ya twikwa chenemo lakini ndizi kana zikai suki twino sio mwena sio mundu isa mwenge issue ya motorbike ku kuamini kungewa na ndo maitu kuwa ekana sekana hivi twe either same katika isiyo ndesi okamba ni tondo motorbike kila si hivi twe ikiwa si hivi twe twase kuangelekani utalo wa ta 70% ni la si hivi twe sisi ameko na twasisia na twe daima we say the mote yokakwewa kabinda nikala mwene ukililio mina kanomini na mote tribikia kuatiania nayo na hivikia kuida ia kwa completely na kile kisiye kuida kiomba kya muno na gwitinanga sina geta ukuza kuida noka mota ya ku ni angewa lakini uitwa wacha wadha lakini kiba nene piu ila yu kienekana mota ni yoye wa na at the same time ula rider waitu member waitu esioka eva siya dayo na kwa ndeto nguwe ituiki te kiyo kenene kana disaster katika sekta ito ya mboda boda undu kithi ya wimu undu wa mboda boda ima anisha imota ya muisio ni onakuwe mwende we mwisho. Kaboga tuika kendu kingi ona kaboga hii kuandi kwa wea wandithia. Acha. Nundu. Vitu kuhini sisi kuhitha sisi ya puwete ngaya niyo. Katika uru kumutu wa mpoda boda. Mundu musembi. Yes. Pama sako. Na
In fact, nandika notes. Na nendo kombe rundo na kula si mundu da kujo yuwe ata da ya kampuni je ba na da kwa kwa nengo na pe kampuni mu iko ne kata sio muno oka da si je da kwa da yo muthembo su da kwa da ya muthembo da da ngi wa na ina ba ka fika nusu au yuwe wo inge o sio nyetwe si kampuni inge o yuwe o akitio nye da kwa na akitio kone wa pe mwana mu na mbele sio ndo da ke do yuwe na wa isi kampuni sio da timbo yange muno. Like in the league, we are this is the situation, the scenario. You know how the Bama Sabo. On one band, you're so young. Jessica, I do it again. You're a massy Roman. I just took our wedding. Took our wedding. Mwenge, ne chairman, no boda boda, kuma mwaka wa ngilile na mwanza. Nambe ye boda boda ngilile aganga to kisi yoni chamu tito andi. Na undo mwene wa yataka na, nekana, anuma boda boda taeka ime yue bia. Kana makoiba na majika lata anabiashara. Na majuma motuo ni wako tumi yawa. Nondo mwenge tu ina nagwe ni kena nuke kitumi ni kiwa angolia. Anasiasa majikile ndi ni wa bodaboda muno. Na bodaboda siya mguwa tanio. Waaniko. Waanika bodaboda ani. Na kiuni kimwe kiete tongi. Nondo edha ni kebi ni kivala. Tinake masako. Endetwe ni mweshimi wala ikivelani. Na kwa nendetwe mweshimi wala umie. Netumi wanula wa umie na wetu mwanula ikivelani. Isi ni kundi ile cha boda boda. Peo ndio kwenda kaenga bana. Kiuni kikundi kinge na kikoya bana. Okay sasa hivi ya UA system ndio ile kala ne form ndio ni anaziaza ndio ni uito. Wendo. Na ngwata nio. Si hivyo. Ndio ambia ngwata nio yambea ya boda boda kamba. Yambea hiyo mtito ya strong mono. Mwenge bae mota ya wezo na anga inande ke. Na alama mwezi mabedu kije mande ke nondo neka wendi wa enendi. Mota ya kila siya eyozwa. Tauma idio ndeba imu ndo watia wa soko wa mutitu andei. Na tuwaenda kila bando emwe. Nelao yewe maasya. Tisa ange ime tuke tulike kwa nganya. Na baili kwa kakulune. Na kayukono. Nililika na ya mweso ndi weto mundo. Lakini tuwadhei wetu wadhimu waka cholo. Tutabitwe enda hii tano manzima. Te pika bando te wonga maibu. Enzaibu. Wenze, tenza takuwa flaibo jenzi wende mulangani. Mote ngini wazo ya mwana kia weta umusawu wa kisi wikita wandhunguni. Tatia, weza hizi ya mwana ni kwa. Aume mangoke liba andu thange. Mako na maundu. Kamwana katuika, natia hati katuika, anithetu wa intuweti iwe kibwezi. Atinda adhiokita tu. O adhiokita mbesa ilo mandhiri, ne mwata hako ngelo mauta. Atinda adhiokita uke kibwezi taoni. Tesa umota, tesa wasababu, mota ya imu na mbata ika, ono mundi, musawe na mota yesu yake. Lakini yu, kila kiendini, kana kia nune maa boda boda, mwigu ya mundu waka stage ya kazi ya ina asia mota, na ume mayambe ya umusisi ya na kumukulia makulio. Nye utongo ini wako na njia mbia na serani siyako ila na tesa njiri kivila masaku, na mea mundu nda asia ni na asia, mwitha anyo nda mwusu walelo. Alama yandete ya katoloni, alama yandete ya makutano, alama yandete ya kangundo, alama yandete ya kitui, teigyo kuhu na teye hane kuhu, together tutena system ya kukwata motesu. Kila kingi, no mwende ndia natiku na siyasa lakini kini andao kina ya nondo ikindu, no nye kiindezi ya kiitezi ya muno. Magava na maito, mainstall CCTVs. Gava na mutuwa ni wengite CCTVs ya enze ya muno. Na keki ya CCTV room. Yibaya social hall kasumbani kamweka ina TV wa kubina. Na mote ya. Eta nene tena anuma decentralized unit. Maka ni alao tukaenda tuka reporti. Na TV CCTV room. Bora nita atabuwa ya adhi ya makutano. Neto siya TV yela ya makutano. Mote ya sunde diyo itabikita makutano. Edha tuwe ya itabikita makutano. Na kunea chama na makutano itawa mwanza. Na mwote sindi siya wakuna tiikuwa hata maaleji. Nako matalea kuzila nzi ya la mingi? Kove nzi ya mikato, hizi ya mikato na imaliko ina nuse mbete, ndu kela nwambe. Kuma hati ya mingi na ume ama. Nuka kengwe mundu mangeli ya hati ya mingi. Na iti hati ya ni amo. Edha ima pita makutano, tuwa masi ya siya neso kona na asuma yumila CCTV ni siya athiriva. Tika kuni alame athiriva. Na ita kwa ta mota na mali ndia. So ni nda kwa siya, ingu watanio ni mwe ichangito ngi. Nundu mwenge tuwa sisi tawo ni ya masaku na tawo ni ilobi. Nikuwe dhana phone snatchers.
yo mundu ubulazia simu ni chao utetha eo mibango ni ya uthoima kuseka seka na kwethe kisuku kana mosia isha wakamona kala katona itha koso kana katona itembesa nundu medha amezi mbaka motele kwa maanza masaku ni kula wa mota protini ino walika mota ni ito ito iwa rumu neno nombeno yao nyakwa ndiko miyobandi lesiani ya nomba kwanza mote sundu yosa wandu isa kuelewa onandu manandi yosa ndi zima upuliza chao kesaidi ya mundu zita wafahamu kana ita wako maimwe na mota ndithi kiuni kitu kingi kiundabia na kimbiki na sebi ukana inyei sitha kate kate uito nicho kitu minasia tika uma mutuone wa anasiasa kututumia na kutuwa anya na tijika la ile situa ni masakutu asia we are brothers tisa isa anima undu zikale nyusa ni awana nyuma zikale kanyuwa na ando yukumi wanakuletu isa isa anima ando yukumi tithe na wendo usuna angwata ni yesuma undu ni maito pai kendo ona kimwesa mwenge kiza ukwatwa kana kikeza kitona kwa tuikala tukaendea tikadhukuma malika nekoneka nundu wendo wivo onake uwendo wivo na kio kinyi Kevin Gwala ni nisi wa ile tikana na kwa ukinyi yego wendo wivo aile thena wia kwa u anu mambo da boda tuikale yundu musumbi una azia ibinda azia zana kau agidiye kwa zana nda aiko aisi biashara wana boda boda ni wana biashara kama wale wengine nye ndia ona alimu mali anyo ni ana siasa ndia ona anuma wengi mali anyo na ni ana siasa ndia ona avuko miama serikali anuma finance maya anyo ni ana siasa ndia ona ando alama avuko maserikali ni maya ni ana siasa lakini ndia anuma boda boda ana siasa mali kile katibu itu uwendo ne kwa ndio ndala mwamena na wewe ya twamena na newe uwoyewa na nizi wa mulengo muna kabau no tangu that is the word now ngatwa mbodo cha chairman wa kwa makuweni muna tibole and then get a mic bo wa mboke thiano ne pole wa biko emusele ya santi nume to basa uma kwa wita wata be nyene to albangas mutesia chairman wa bodaboda makuweni na kwa gripa musi kwa kumusi ni pandu veda waka umone sublocation ni eta wandangu pa haki imani pa anina pa uki imani ya juu pole nondu wabika wawo musele lakini wethi ilo wala tuwaendea tuwendee wethi ya tuikula nye yulo wa kana mwela angele wa mota no we the same juu trupe kendo kimwe jamba kuka ini common kana nitape imwe tewe razi onde siya kambu nilazi utamota kwa nzea siya mkobo tono mundu ikilia ate wang mota zi na traka ane yeneke mundu ujua okeo mina ita ndisi kata ni komo ni kuya makuweni mundu ya albanas mutezia yes kiuri githi ki na kendo kimwe tu siya ichita ite ta tongo ima mota ukeza neti ukule ni chao kila ki utuma motorbike ugeto mina ya mbakwa na ingi tuyuka tuyethi ya pe krendetas ame utunanga motorbike siyo kethi ya yu mundu oka ipabi kiyo pandu na kele hii moto ono kwete kuweba pe andumeke ya e-track for example pe mwanda tuwa nengi wa nengi to motorbike ato isi tuyo weta hii company tindiyo weta company pe mwanda ke wa ito wa pagu wate wa weta motorbike wa nengi to motorbike ni company fulani na yo kayola na kwa chita amukatene tuende bo tutuka kone tumande mundu wa truck teo truck wiyo ndoneka na bingwa saito na sani we ingina motorbike yo ya wotukwe ile tie kata ka bingwa saile to ofisi you are the community ne tukike andini kana company zine sienda azio zikete muno kwa wingi kwa ngeusi wa motorbike thank you ndine ndo mama ndo albanas mozambi ila mota yoyo una albanas mutesia mutesia albanas mutesia ila mota yoyo kwa makuweni mundu athia report police na twa weta kugila bandu na mundu we mota ndi ndelu kuibea ndela mwiswe kesi so that ndi ya wala simith you ndo itwa unengi mota ndi twisi mota twisi ko wakuya ndo lazima ta kwa kaende na kuiba kana kesi yesu itela hata ndo keune kimwe lo tutabyenesa kitu mi la ni undwe kesi ni kwandulewa mbake kathele should tell you something about the theft yes
nondo motorbike ya mina kuya mbe yenda uinengwa motorbike ya loan yenda na insurance uipe awe mwene ukaipe a truck na ndi motorbike ya mina kuya kainge nyendina dina kesi yemwe ya mundu oyiwe mota na ende yana kuwepo ithele lao kela none te kinge juwa mina kuwa mota mota ya gya mina kuya uinenge to loan nondo yene insurance na nesi okete kanengwa na truck yebo na kindu kila kugwete yazia kana ani mausikite nondo kamundu oya motorbike within 2 hours wenda ukati ya moto nini e truck ukegwete ya yale kuwa bandu na ya moto nekuwe peke nukengi kwa wabu moto anindini ukegwete ya chale kuwa wabu okay baba zetu mnyana na wana wala ya hati kuwa nekatu hithi e-truck mwenge peke nungu wenda ongela uyu lua motesia nekwatia kule yunda na esu ongea kekamilifu mota hii sha loan ila ya atabwa kana ya atabwa hiki ngei yozo hiki ngei loan nisu nye ndiawa na mailazi media mundu wa ndia na kuiwa esuye po ndia mbe lakini ila mota yozo ona hitu nime hitu kunewa ni members maitu mwajewa kila cha mbe tutekito ndu na umota amba ya member ambao lika police station o report na wa report kila kiate ya kambu ninji dhali usukumite muno ukaandike statements nikenda waandika statements investigator wa insurance isu yo ma partner nayo akoko kwata full report ambapo nini isi biashara eno ya lending pai mundu mwenge okaambia biashara wa lending tosu kana wa utambeza ndu isa ukwata ni ana insurance itaka kuiva agreement ya mbeka ama andika no mambe mwitha mwitikilana na mwitha mwizi ndi munenga uya in case of anything mukandi wakina ona kuna wewe la abe onge wasi ya kickbacks na zilu siya mudhembozu. Kwa kiuni kiuni kiutu ikijia kana mota siyo nde ila siyo hodwa nisiye bawa. Nito kitumi maziandua. Ndetuwele nyungu enda iki ya matuni maa mwene ndini kana. I mota yodwa mwena ndelebo la wena. I na yo andikari ya statements. Insurance moka moza report. Na maa kuata police abstract. Ni maenda maka kompenze itikambu nisi na kamota kau. Ula edha ni mutisia wa imuene kamota kukoyiwe maimu iti ya haingi tuelo kumbese iti wemu ni na kambuni nondo ituwe kani ya mwote ni na kambuni nondo isiro isomete kambuni kambuni ya iwana nwe client ni ya ilo ukuitia na kwande ona hii mwote ninyi na uwete yes nangaiba ika vika nusu ii kwa uwe edha ni za ozo ii na ika ikuwa ingini insurance ii tuwele kuwe mwene na kambuni ni tuwe kani ya mwoy ndi jiba ni na kasi o nini kwa hini tuwa mboga wa hako kwa kezi kila levi mundu ui mwenge mwenge nikanati ila mwota havi kia kuiwa ya nituwe nituwe kumbese itu hidi wande kambu ni kumbese itiwe na yo kambu ni hii kumbese iti chao mundu ujo uwa mwene mwota mwene mboda lakini niwezipe peki nukimu kithi yaki chao kanganya mwindhini nitondu at the end of the day ila no mwota baiki ila logbook bado hithi yae kumbatilitwe ni ila company. Diaezi wakunenga. Diaezi wakunenga. Tani mudhoa motorbike. Nabuni po, achali kaingi. Tuka company hithi. Sikuko tukenga na at the end of the day. Weisa kuhithia completely. Nye. Takasto mawo ni nasia. Nundu kambuni, hundu mwenzangu, musembi waweta. Ila insurance. Kulingana na information ile nenga niwe olisi and the water view ni uka mmoka ama hiki ya kwika hata kukompensatewa. Lakini nundu wa logbook yo moko ni mo. Ini wa kitu kingiwe ndo kumamu. Nasia ila motorbike. Nundu dina anything to claim. Pege nungu ndo mamu. Ila motorbike. Kwa kitu kingiwe ndo mamu. Kwa kitu kingiwe ndo mamu. Nimuwezi abu isi truck wala ji. Na mota. Hidi tu nda adu isi. Na mota noka ndo waka hiti undu muna ngali. Ono ita ambye to kwata nguka kwata okila bantu kesa kwithi anika ayi ngeto ke ukenda ke kanini mono ono enda oke wa bala kai oke dia utuka manda kunne kine kakatu kaka kwaye ne da one nga na instant mwe they were water mwana ke wa ipite 6 months o set alone na ai ba kwa tambanga na agwa nda ipite insurance I motorbike ya ose atwa station ya atwa station twa dika mwana ke na twa dika mwana ke yota mothika yake tui yu leto kio to tuko complain company yo kaya yonga manza na ye ne mwana ndi mutu osye motorbike na mwazi wa motorbike
makuye mo matwa emali na yuki ndi chiwe ya ni chatu sana zemo na na kuna simu na kuna ya e kambal simu mambi ya jie motobeki ya likuwe kuhu ya ilo wane mwa ingi enda ni nkara ndolo na hivu kana mundu lo na next of kin aende na kuwebi ambaka ikatele na yu insurance ya iti motobeki ya kana wakwe kana wawaywa waile kuwebo instantly. Na yu si timbe. Mwuzi mfakti kikono ndonge yu. Yes. Tiku enda kwa mundu ude wana tiku uje wana tiku wa. Na yu nda yu insurance ikavite muno kipu. Hey. Yu kambani yu ya unga mia madhiko. Ya unga mia anything. Na mota yasi wakazo wasa. Na mwazi wakenge mwase motorbike. Misi wakenge ndo kimu nane niyo wabu the nongile nane na yuluwa mota yu. Aso hili ni maasi ya kikulacho. Kinguwani mwako. Na wabutene, none wa kubengi. Okay, wa ala mede ya ebengi ndene, ni mede ya mezi unge yumwe. Wa okay, wa mundu andi umye milioni. Kana ngili maanaratu. Na yu maalo kwa hivika wa andome mwaka mamwetu na ngila ngili maanaratu. Wikuli ya mundu usu. Ama nata. Ama nata. Na nati bengi neweka. Kumbe kae, nima operate ya na uwewe baane ingezi ili okunzo uke wanuona mundu usu wiki enja geti ya mbulu. Unye ngili maanatano. Kwa umu kwa muadria. Wa uu. Yuna kwa ni onanzika. Sia unao kwethe onakambu ni itesyo. Lakini amwe madho kumako. Wethe ya ni mwembe kuoperate na inge. Wethe ya ni mwembe. Mota kambu ni yano ni genuine. Ine sawa. Lakini amwe madho kumako. Hii kambu ni inezu. Nimeese nena inge. Unu mweni idio. Okukunonde luoba u. Lakini kila ni onanzika na jo. Niwa kwa na mwzembi unene ju. Juru. Onao kwa hindi kapo kwa. Lakini baba kwa mundu. Ukweji ba unipa hapetu kwa, yune saiti. Na, nisi mwujita anuma mwota kano ni mwubikieto vano. Muka ambiyo suwa ni atamasaku. Way forward. Sandi mbwana mwenge. Mm-hmm. Kwa hati ya matuku mewe itina wevi na kone ojeto ngombe muno. Na kone ojeto ngombe mwenge ni wangu ni yesi mwe kiseseni. Na tuwa neno nge iwa mboda boda. Na evina yuwe ingunia kwa hii kuna peguwa tumundu tuili. Tungeli tuwa mwota kisiwane chama saku. Ke tio sio lakini fedha ave wondi zika mwenge waona mundu wa boda boda moja ka mota akamanda mpaka ngusune ewe mbungu ngusune andika ngusune ino ngeje ka ka mota kebo kwasi mota ike ndo ke wo muno andwa mane mana andika andwa inge ukoka mazagu ke the obisi umwe wa kambu nena we na dhukumita 10 megu obisi ne pe na dhukumita miongo ile mefield na andwa su mabika gati. Kila mundu ena data ya mota sionde ila matete. Kiuni chao kitoa na usi yonye yata. Tiku manjela kwa ni andu onde kwa sio. Payoi mundu ya andi kiweji onde kama yonye. Mm-hmm. Na zina data ya kamota kaa kwa kaa loni kaa kambu nila imuandi kite. Mm-hmm. Ni chao kila kiutuma mundu ata thiyoka. Na ata komana na ome alama thukuma. Aka thukuma biyasara lawamu na mo. Aka hetewe kiloku hetewe. Miaka yina kwe tina baby na yemwe mota siwa lawa kisione cha kathale na manutubeta achongo opposite Machakos Kaos. Na mota yoyiwa otuko. Onyosuo ngeo otuko saa itano. Kwa kwa mota yekwede andu watatu umwe muskali nongi emundu wa kambune ya kutatu mota. Uh-huh. Ama kwa ro nana kwenye wazi mwenye mwengeweza anazi andioka. Na masaku ndiyo kandida hii manja ndiyo kape ononge manja. Ni kwa tewa elewa. Mm-hmm. Pea kwa ndu baile. Nundu. Anduani ya yo. Ni mezi wangipe kamota kako mete chau. Balanda maendete kuwasa. Kwa hundiyo kaje kata. Ya thukuma. Mm-hmm. Wala elito thukuma. Mm-hmm. Kwa mwenge. Unge yu. Kwa mota si alone. Ndu itha umete kwa mundu anza. Nundu taeka itha umete kwa mundu anza. Metha moja hatu mota tuwe. Mbaka na tuwe toa cash. Pea vena chaa. Cha kambune isu itesa hatu umota. Nina kambune kidogo mutese mine. Nina kambune tuwase teiweta. Lakini alama mazaku ima mese. Ziki sione cha uendete ya katoloni. Kambune isu kumela yokie mazaku na ya Uganda. Ziki ya kituwase tuikawete. Kambune isu pozi iwe kamota kamwe. Tuwate ya tuona truck wala jumiwe. Accessories wala jumiwe. Na mota isu noyo lalo la ndiye liloka ile ingi noyo mwe lodiwe na to arikaba onesi ya ndiye twa kwatiero tok tok sorry nengo lika na namela ni na osi yeso amazago ola webo kwa uzi nenze ono ndo maratie
wethe ya kambuni yo itulia wa motors na kila kingi ni meki ya nundu mayune ngai mbungo sieli maune ngai uvungu omo na maitua nolongi insurance mayune ngai comprehensive maune ngai insurance ya PSV third party PSV third party ni cyber kamota kuni kumaanisha ni mensi system yote ili hata na mensi mali yote secure kwa as at least nandu aiki ku twaile na tuiko kwa mama tho ma aume manzi ya makati ya nyaze kwa velon ne ngwa mwa makati ya nyaze aume nono mela mai mabunde cha kwa makwani alangi lakini ungei kambuni nisu paye ona wali tuna tatika ina lazi ati aliwe kendo weta tuna nda kuongela kiucha kana kambuni sisi ndazi usikiri muno 7% ya umiwa motorbike nondo ibindala kwa ITA na pa ibindo yito yoto tray wa truck za ubingo kwacha twaitie tena twando binge kambani na tuya ndo binge kambani ma tuya ona tuikenda na tena nondo andwala mana manaeke ya truck mana gelo na ya truck kuno na kutiwa taku ile na kutiwa neki nondo pe motorbike tatu ayoka ku oyoko kutwa inait anu na usikete kwa nini nene so you tika tinde pa umono e kambani ni dio sikete muno komi wa motorbike na ndia ndonga lakini chana no musembi ni andwazi mane yangi ukethia undu mekitwa ona moene no megwishi kumendine no ndu nengi na melika nayo na mwandule ndu na weyo na yego ka bundine yes tradia ni ndataka itatu e mundu we mwenge no akulia way forward itu ta atongwe mambo sekta mboda boda ukambani well ningwe na kwasa kana kiki idiata getwi ni tuose te matambia ma kuithia tui dhukumana bakubi na ukaba waisalu na tukethia tui makulia kanano matuike kiki kanano meke kindu kitu wa forensic investigation kitumi yake oiti unena well ni kuithiwe kuona outlet kana matukangi meota second and motorbike na hivyo tukethia nanzikasi ya kanati matukaya ni matone kuitha makuwa udhalata ya banene motorbike ino kwewa in this way kana motorbike ino iwe masaku iko kotewa outlet ikiti na hithi otewa mbusia kana mbusia kana yukola na kukisua lela ye mbusia kana ikajiado iku kotewa ba kitui kuhithi nituunga mita mwana na kukulia selekali security agency isalu meke kiendu kikuitwa forensic investigation kula kwa matukia matukano nikienda tu mane chokela chote cha ngoko chokiba kimekia kile cha way forward nitu vikie cha kukulia na kunena na na MPCC tu makabikie kutoa motion katika National Assembly na County Assembly na mbona ni watu wenyekana well idheni tunabikie kwa the YouTube makosa tangana kunena na MMC na MP marketwi matwa emotion ino katika National Assembly na mba ni batu wanye kana mundu we CS kindiki na huu kapa uonde wetwe mesani makulwe mosete matambia mau kiko kiki kale ite muno anyway kia kano tuizien ndi baana mume ya siyata alo pole sana zebe ni ya musia femno mamu ukamba maga tike madhela endani uondu ene ndi mkwansa kindu ki ano niyo dhinyo na mu liko mwa wiyone kethia wezani alo Chalo mbunga ni Mombasa. Eh. Undo ambe ni pole kwa timu ya timu wa watu kana kwa sala hapo ni naki. Eh. Yu kero ni naki ni kati ni kati kwa watu wangu kwa start pe kile mbunga ni mmoja wa mimi na test ni kali ya ulipira na ni lika kwa ni expect investigation ni mara tena bala u. Eh. Kwa sababu tu ni kata pe kimu kwa okay na mkuu ni baba tu wewe ukamba mataku huku nataka kwa madini ya mataku na kwa tatai na kulia ende anga na ndio na kumiko kwa tangali nuno baadhi kuna kesho kule akuwa nikaenda tuithia na kalaini huko Queens ya Camwell tumane ama ya mumiti ba MU mate ya matumito nuona matwa hapa eh no mazaba ya madela hello mazaba ya madela wange noa mukaneza namukie na sahihi kwa moto kama bani tabona eh na ngeze sie ana atua nene mambo taboda eh kumanenga kwenda kumanenga ani kwa hizi hapo kumionde mambo taboda eh kwa outlet ya kana mungu ni waoka change
Sendi ni wati endo kwa wana no ite mundu diwe di acha bandu enda wana liana na nyo wanya mana ata no kana mana tanda to. Kumanenga uwe wako ne aji ila mundu waka unambeza iti ni wezi kilo kumye chana ni wene kilo pena ni choke nene kuliko mbeta iyo kunya. Niki mama droga maka zika ila mundu wanya mbeta iti ni mana mota ila mundu wanya mana tanda to makana mota mota unuzi waka ila mota itatu makana mbeta iti ukendia. Kwa mota ni mbe uko kuido wangu mbele zetu kati na mmoja tangu jina la export ukaidi amani na wawa na wawa ni baadhi ya manenga ni kioko mtoa baadhi yao na kwa nizo mieno na wewe ni wewe ni wewe ni wa boda boda sector ni mo need IQ wewe ungewe yolo mo na biyo ona tuko saa kendo peba ndoto mo kile wende to kona mmoja sio ikuita ndoto tu na msembele la msembele bokei wanzika zika hizo ni nzima mo. Yupo na mwenge ndizo ungea kiucha. Yo na ndia na wiso ungea mbi sana si adala. Lakini niko wapotuma. Mwethi ya mwena akili jiezi ulumu nubiwa. Peka mwenge kitumi. Peka mwenge kitumi mwenge kabita keitha kwa. So far kubikia vau nikena timine. Niti ati ye mitala tala. Andwa onde titinani timakula. Si itimatina timakuli timakulio. Na yuki kimwecha mwizo tiati ye. Through chairman wa Emali na Makindu. Ndi coordinate kawandi isi itatu. O unity isi mbaka mundume ula ukilashe mota. Pa ya mbaka nwa Kenya, Tanzania. Tuka mumana kwe shitwa. Kwa sula, mikile, mikalile, mitindile. Na no umwe kwa mitukinda ikala muno. Kwa, mwenge nda, matambito mina hii. Peke ino kwa mata muno kia umuota. Ifa chumu ndio kwa chenji oswa nukite wiyane. Ndiu mange itine. Pe mwana ke waitu wakuitu wa mota ya boda boda. Na yu mwana keusu ya tuwa kuitua mota ya boda boda. Ndeleva, uleo kuunipikia. Uwe siyethi ya bei na commotion. Na yu ndeleva ila uona, ndeleva abu nguangali. Na yu abu nguangali, mwana keusu ya akuli ya inichao kiendee. Mwana keusu ya wai, uyui wote kwe ndotuweva. Lakini ndeleva akuse ya umyesilingi mana mea na maneli ya 50, ahibosu wa boda boda. Nungu watia. Lakini maendeona umuwa mwana keusu na kwanza naona boka mota ingisia na ima. In fact, na wewe sio hivi anita kindo nito ni wa mudemba. Au miasuma boda boda mwa kie miara tondwe kama na kama kei kanini kei na jacket ya blue iko kwa weta wake umukwite. Lakini yu ila babi kaba ndo sio hivi yu umundo sio waiba maana ile ya 50. Ngisi kula me manage. Lakini yu mwana kio sio hivi yu na kwani ndo matungiania. Yu sio hivi ni madimo kama yangi yu na unatio sima bindangi no time it ya no time ya nite ya wewe. Kitu akito mati ya. Yule ni yule ndo boda boda. Yeah. Au mwezi ona kenge kwa mumenu na mumatumeawa. Kwa mumenu muda na hivyo ni kwenye moja tu moja tia muno, lakini nanga ma, wa, isaidi si adala pwe tukezia, hega tu ambao bika bau, katalo kwa wazi ya kendo, kai ni tu kama na pumbe tu kwenye tu ambao, umanambeza siende tena.